singe chonsi bato tangu umugambi ugwati focus umugambi utacheza munega si Simba ratia maene nita umugambi haya DJ siasalimie nini kwa nasikia wengine wanasema atuarudisha yeye China mtu nataka arudi China hii serikali ya Kenya kwanza sisi tuko wacha asalimie nyinyi dakika moja kuja hapa tunampenda na tuko nyuma yake haya 1 2 yeah abantu baminto baboba sibia mole continue bia mole lande Nko kwa kwamboka Simba. Rugio Simba arati. Imone nomo goko. Nomo goko bole. Yeah. Tuachere inga. Tuachere aiga inka kosanga na Biamo no nasaba sisi. Aya. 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 Najua kwamba hawa si bobasi peke yao. Kuna abagetutu, abanyaribari, abamachoge, abanchari, abagirango, bachirega iga. Talibo. I want baba nichukue nafasi hii sana kwa sababu ya wewe kuja kusherehekea